Μάμα το λέει, ανώ το λοχερέ. Το λοχερέ, άβα μάμα. Το ακαρίβησα, άβα μάμα μπός. Άβα μάμα μπός, ένα βιντζάνα. Ο χερέ, άβα μάμα, χερέ. Έμω αντζά στα κούμι να μπίλι. Μπάκα ία, ο, το λέει αγιώτε, το λέει φρύ. Το ακαρίβησα, κύρα, ο, μω, ουε το γος. Ουα, ο, μα, ο χερέ, άβα μάμα. Το λομανταλίδι, άνω μη τε άτομο, αλλά καβάλι, το μοτέ ατσικένι. Σουέ μανιά, μαμά μου και έλω, μαμά το λεσιά που μαμά μα βαλούντο. Καρυμουσάν, όλοι! Γκαμπριέλ, Κάρλος Τελεσέλ, Boss Matuta, Epai Wapi Bomona, Babeta Pelantisa Gardien, Biangoyo. Matata ya mwasi na mwapane sila tena mwkili mama, mama. Oh mama, mama, mama. Oh mama. Nikambo nini ndambe osala biso mibali, tosale la kabasi, bango bali ya kabala taka. Biso mula mobimba patalo moko na nzoto e oh mama matata ya mwasi na mobali sila te na mongi mama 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 oh mama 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 oh mama mama bota ngai mwasi oya konyokolo ngai mwasi nzamba pesi ngai etumbu na botaka basi bandeko banyokolo kobana ya bato nayokaka motema pasi bandeko bakaribisha bamama mose kentake lusivile wi marse ya bakina mama bose karibu karibu iniomokela nyama bili wandalia bakina mama bos karibu karibu tumuje bamama tosangane mida saa kumi na moja. Karibu, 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 mamama, tunafurahi olomanga, tunafurahi olomanga, tunasherehe yaba mama, tunasuku tunale wimas yaba mama, ulimwengu ni nzima, tunasuku sherehe wa mama, ulimwengu ni mzima, tunasherehe hano wetu alizifile Kentucky, tumukaribisha ba mama bose basi teti chose, tunamukaribisha. Kwanza hii ino machina nikyo wotiwa Julieni Masoka ila ne china tona usuku tona furaha ya manga tole chapu ba mama boss ba Louisville nanu mwetu set twakaribisha ba mama boss yanja Lexington yanja Bowling Green boss twakaribisha hano heto tona ba mama bito eke hano tole shashishash hano ale bade mu alanga chikeni hano ale ba mote alala hano ale bale mote awali hano ale bade mote ala nyama hano ale bade mu alanga mandazi bitu bya sibile complete twali ka ba mama yi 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 ba mama karibu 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 tunajiachie kwa raha zetu akina mama tuko hapa mama tuko hapa leo tuko hapa sherehe yetu ya akina mama sherehe oye oye sherehe ipo Hiyo ni kweli. Kwa hiyo tutapenda makone manga sana. Ndio ile takatifu ya kuendelea.
basala pour la bisonnionso. L'hôpital est sali pour la bisonnionso. Anga oluke langa makambo pour la milieu. Tato yo, yo mote mama be. Luka vina yo, tikanga ye. Voisin, mote mama be bonye. Nibo matale langai voisin oyo mosala kofunda ngai tina mosala papa balongo langai na mosala le lo kwa kwenye suka kase na kombo e mawa mabili oyo tonya takizali polanga na yote zambe zambe soki feleza la kazi kisanga mota nyoso mawa banda sepela zombo Faustino Aziki. Qui souffre à mon longo et puis s'en la mi comme il m'en bangait. Naïmon Christo na yo. Yo mote ma na yo. Kaka kofu na bato. Kanto ka mote ma na yo. Et ton dama be. Voisin, yo. Tika lokuta, tika kolanda via bato, voisin angaye, yo mote mama be, amandika, landaye. Lokumbo e titie suka kase na kombo e, mabili oyo tonya take zali polanga na yote. Zambe, zambe, soki feleza la kazi kisanga mota yuko soma wa, manda sepela, zombo Faustino Aziki. Guatemala,
mayoni.
Suisse na balai. Jackie Maria. Jobé Yari. Ali Boke na biso mon frère. Tutachukua muda mfupi tu. Kwa hiyo tufungue Biblia zetu tusome katika kitabu cha Zaburi 133. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Mimi nahitaji wawili kwanza wangelifika hapa haraka haraka. Watu wawili wasimame waje hapa haraka. Watu wawili. Sawa, nitaweka mfano kidogo. Chukua hapa. Chukua hii. Kata kaka mti. Amekata mti. Na wewe kata hiyo. Yote. Kata. Wapi, naona amechukua muda kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, tume mkae sasa chini. Mfano huu ambao tumeleta, nimeleta mfano mti mmoja, mtu wa kwanza alikamata akaukata mara moja tu. Lakini mtu wa pili angalia ameshindwa kukata. Kwa nini ameshindwa kukata hiyo miti? Nipatie jibu haraka haraka. Sababu inakamata niko kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu mtu ulikatika sababu ni peke yake. Kwa hiyo inabidi tuwe pamoja kwa umoja, ndio neno letu la siku la leo. Tuwe pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa tunaona wakati wapo pamoja kwa umoja, inabidi tuzingatie hivyo, tuendelee na umoja wetu. Na wakati pale ambapo kuko umoja, jaribu liko pale.
Na hiyo jaribu, shetani hapendi watu wawe pamoja kwa umoja. Analeta jaribu lake la kutawanisha watu wasiwe pamoja. Na jaribu hili, halitatoka shetani, atatoka mbinguni na mapembe kutawanisha watu. Itaingia ndani ya watu kama sisi hapa. Miongoni mwetu, kuna watu ambao wanakuja kusambaza kundi letu. Sasa inabidi tuzingatie maombi ili tuendelee na umoja. Bwana Yesu asifiwe tena. Na bila maombi hatutaweza kukamatana jinsi tunakamatana kwa siku ya leo. Na tunaomba tuzidi kumwomba Mungu ili Mungu atupatie nguvu na baraka ili tuende na umoja, ili tuwe pamoja na umoja, na hata kuita watu wengine ambao hawamo katika kundi hili watakuja ili tuwe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wewe huko ni kiongozi. Kiongozi, ukisha kuwa kiongozi, kwa kuweza kundi, zingatia maombi. Bila maombi, hautaweza kuchochote. Kwa nawaambia, tuzingatie maombi. Sawa ndani ya maombi, ndio silaha ya mwanadamu. Silaha ya Mkristo ni maombi. Bila maombi, hatutaweza kuchochote. Cha muhimu, tuzingatie maombi, ili Mungu naye atatusaidia, na tutapata nguvu ya kuendelea na kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio na neno hili libariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
se mosusu te kaka nesika babota ki pewe okokuta tata na mama na yeba kozela yo Se que le la la la
changer terre moi non mobali yo lelo makambo lobi makambo na lembie lelo bitumba lobi konswana na lembie na boyi ko baby sandoto na manza kana lembie mario na lembie kende papa na baye yo Mario na lembie Madilu System. Merci na message oyo grand maître Atike la ki ozali ko interpréter. Mengai pe na ko bagisa boye. Ba jeune botika ki macro, moto foya na moto kinaye. Fozala na sens ya responsabilité na la vie. Ah non. Akobete na la sua mama. Akobete na la sua mama. Akobete na la sua e paizo ayo kuta e paizo ayo bilako. Kutakina na yango Dika momo kemo sala konga Pira kona nako e asomba Mario na lembie Ah, soki yo mobali yo komi ko banga ko somo kumba Wana petina na onini na mokili Ine imwenyekiti wa anweto aluvu nikiba manga bala bakeni bakeni mangu tabike ine ine iyalomboji ya anweto aluvu na ole bamanga bashiki omanya wane machi no mbaka nikyo mona bakito to kama nabo natangu imana ya ale mumonewe otu iyo wane machi bamama oye Sawa, ele nibo twakanya manga, o ene mwa eta lono luzuku, ele yangene manga, na nao na mwende levi. Na, nike mubiri wetu atenda emu etuwa, atenda nibo tobe emo na tobe ha mchunge. Batu bana ba mchunge lakini mwa osiba emu. Na, numuchoso ucha ole wangeba ebe ama kulubini, nao na babe okulubini. Mbakabini wabe okulu ole ole unuma. Nao nao shikinyenye uwo mbele. Bamama oye! Oye! Bamama oye! Oye! Na tuma nguma na mitema iyo misangano yose ilia. Misangano yose ilia. Tuma nguma na mitema iyo la umisangano yose ilia. Apana nivo. Ongu ino wali na msangano fulani. Jita hili uleo. Ato yote saimu. Ato yote dakika moma sato. Omone awa ula. Bamama oye! Oye! Sawa shile na manga ni natenda na kanya manga na muo na muendele vigo. Mama oye. Oye. Asante sana. Wa mama tupo. Oye. Wa mama oye. Ndio ndio.
nicho soaki wa manga na ba mama ba noe. Yani ba jumba makene ma bulama. Vino tozo seke nyanya bulubaka. Kama lole ya no lui mane mango lole nika mbuloto wila. Seke nene lubaka. Nile mo seke nyanya lubaka ba kwamba kaba noe to. Kama bale ya no ba imane. Kama alikambo. Sima meni. Mama hoe. Hoe. Sasa benu bana baya itarombeleta mufurai. Mama hoe. Hoe. Eko. Eko mufurai zaidi mama hoe. Hoe. Sawa nilena uhakika. Nina uhakika maposha mufurai mbakala maucha. Benu bana ino kyanga bashimo konda, bashimo konjwa kwa hiyo maposha mufurai. Mama hoe. Hoe. Sawa. Kwanza kabisa kabla kukaribisha kamati yangu ya vijana, nitaomba DJ atupatie wimbo wa kushukuru wa kina mama. Ili wajue wazi kwamba ni kiasi gani sisi watoto tunawathamini sana mama zetu. Baba, tusaidie wimbo nani? Eh, Crisabella. Asante sana.
Kwa shukrani yetu kwa mama zetu kwa kazi kubwa mnayoifanya. Mnatulinda miezi tisa, mnatuzaa, mnatulea, mnatukuza, mpaka sasa tumeanza kuoa pia, tumeanza kuolewa pia. Asante sana. Hivyo nakwenda kukaribisha kamati yangu ajitambulishe japo sekunde tu, alafu pia nitakuwa na neno kwa ajili ya mama zetu. Asante. Bakira mama oye. Sawa, kwa jina naitwa Benjamin Banomi Basilongo. Naishi hapa Paluvu. Sawa, mimi ni mwana kijana, mimi ninahusika na sehemu ya proto ya ukongoaji, yani mimi ndo mkongoaji mkuu hapa kwa vijana wote. Okay. Kina mama oye. Oye. Sherehe. Oye. Sherehe tena. Oye. Ndiyo, mie naitwa kwa jina la msema kweli Mwashama, jina maarufu Kongolesa Pursa. Na mie ndo mfuatiliaji kuwale venye wanakuwa wakikamata hela. Sasa pitaka fafama devye na mfuatilia ndani ndani mule. Poa poa, asanteni sana. Asante, asante. Anayeongea hapa ni mwenyekiti wa vijana Mam J.B. Mamlaka Bitendelo. Hayo ndio majina yangu. Mara kwa mara nyingine tena nasema asante mama zetu. Nataka niwape maana ama utofauti wa maneno mawili. Kuna jina mama na kuna jina akina mama. Ni majina mawili tofauti. Kwa hiyo mama zetu ni vizuri mtambue utofauti wake ni upi. Hapo mlipo mnatakiwa kuelewa kwamba mna thamani kubwa sana. Neno akina mama, neno akina mama inamaanisha kwamba ukichunguza vizuri ndani mwake mna uzito, mna thamani kubwa sana. Neno akina mama inamaanisha kwamba mna utamaduni fulani. Sasa huo utamaduni msipoulinda mtapoteza ile thamani yenu. Na tamaduni ni nini? Ni ubembe. Ukipoteza ubembe wako hauna jina tena. Hautapokelewa popote pale. Kwa hiyo neno akina mama mna maana yake fulani, mna uzito, thamani kubwa kwamba utamaduni umo ndani. Kwa hiyo huo utamaduni wenu mnatakiwa muulinde na muule vizuri ili thamani yenu isipungue. Na neno mama na maisha tu kwamba ni mzazi. Kwa hiyo sasa ningewaomba sana mama, kila mnachokifanya iwe picha nzuri mbele ya watoto. Manake hata kama mtoto ana miaka miwili, usiseme kwamba ajui aoni, anaona na anakariri. Kwa hiyo kila mnachokifanya muhakikishe kwamba kiko sahihi mbele ya watoto wetu. Asante sana, ni kiongozi tena wa vijana kutoka Luvo. Tuko pamoja. Alafu pia samani. Vijana imetoa tangazo rasmi, mimi nituma, alafu pia nidokeze hichi kitu kwamba vijana wamejitoa wazi tena kuandaa sherehe ya independence ya nchi yetu Kongo. Kwa hiyo mwezi wa 6 tarehe 30 vijana tena wamejitolea Luvu kufanya hiyo sherehe babu kubwa. Tunaamini kwamba peke yetu hatuwezi, wakati tuna mama zetu, wakati tuna baba zetu. Kwa hiyo tunaamini mkitusupport, mkitutafuta, mkitunga mkono, naamini sherehe itakuwa babu kubwa zaidi. Kama mlivyotusupport kwenye sherehe ya Valentine hapa Luvu tumetoa, sasa hivi ni historia Marekani mzima. Ni kwa sababu mmetusupport, mmekuwa pamoja nasi. Hivyo kwenye hii ya kuandaa independence, hii sasa ni independence nchi yetu. Jamani mwe karibu na watoto wenu ili tufanye kitu kikubwa zaidi. Asante sana. No.
Solomon. Biso na biso. Ezali awa. Natuona hapa tuko biso na biso. Ndio. Umoja ni nguvu. Utengano udhaifu. Tunashukuru sana. Mimi niko kina mama Babondo. Niko kubiso. Fasi yote. Mimi niko bakundi mingi. Kubarundi niko. Kubiso na biso nipo. Kubabebe nipo. Juu. Pote ni nyumbani. Tunashukuru tena kwa kisu natuona hapa tukepia tuko bengi. Juu tunaterena, si tunasherekea sherehe le pezi na zile ya wamama. Juu wamama wa mkukuya malenda kufunya nani uswafi. Sawa tunashukuru kutupatia neno mbalikiwe. Huyu ni majina yangu. Hiyo ni kweli. Mamama oye! Mamama oye! Samani labda mama wetu mkonsele wetu wa viso na viso kuna kitu kidogo alisahau. Tunasherehe tarehe 13 ya huu mwezi itakuwa nafikiri next week. Tunakualika mama mwenyekiti wa mamama wa Babondo karibu sana kujumuika na sisi. Karibu sana tena sana. Na yule mama atakuwa disponible. Akaribie kwa sababu biso na biso ni kundi ya mamama wote. Hatuna ubaguzi. Ni kabila mchanganyiko. Karibuni sana tena sana. Hiyo ni kweli. Tuko mchanganyiko, pako Barundi, pako Babembe, pako toka mbali. Tuko kundi tofauti. Karibu kwetu, karibu. Hiyo ni kweli jina. Tumulwana na vijanga wa mamu. Na tena nivona seke nyeja batu bose. Na bambo o na bambo o vino vituwa sangana hano batu bose baseke nene. Na tobe omo vetu bose lumbaka nikelele emo imakala. Na emo ikila eto na elongu ibula imita wa mama oye. Apo sawa. Oh,
frère te rende hommage. Lokasa ya mbongo utamani mafebia Salon Gabriel Carlos Telesel Boss Matuta E pai wapi bomona babeta penalti sa gardien Bia Ngoyo Matata ya mwasi na mwabani sila tena mungiri mama Mama Oh mama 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 Oh mama Nikamboni nindambe osala biso mibali Tosale la kabasi Bango bali ya kabala taka Biso mula mobimba patalo moko na nzoto e Oh mama Matata ya mwasi na mobali sila tena mungi mama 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 mama, mama, mama. Mama bota ngai mwasi Oya konyokolo ngai mwasi Zamba pesinga etumbu Na bota kabasi bandeko banyoko loko bana ya bato Na yo kakamote mapasi bandeko Oh mama Oh mama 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 Atata ya mwasi na mopale sila tena mungi mama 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 mama, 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 mama.
jamani. Wala nikuwa nataka kukwepa Hii ndo kamati yangu jamani Nitasema Kiswahili kidogo juu naona kuna mchanganyiko wa watu wengine labda wasikia hata kibembe lakini nilikuwa napendelea niongee kibembe ule mwenye anajua Kiswahili mwenye anajua kibembe wala Kiswahili akwa anaelewesha ule mwenye ajue kibembe niongee lugha gani jamani mama Mama oye! Oye! Omena
mike ukuchukua ana useni na lenge maarufu mike obama mbaza ba mama oye ba mama oye ochina mike ukuchukua polina nyenga maarufu mama ekose mwingine akundieno iniwa lolaenda ba mama oye oye Hotuba ya lewi mase mwaka wa 2021 ile wi mase ni tariki 8 mwezi wa 3 lakini sisi tumesherehekea tariki 7 mwezi wa 3 kwa kufuatana na ahadi ya mazingira huku kwa tuko tunaishi tunajua leo siku ya kwanza ni siku ya kwenda shambani ndio maana tumesherehekea kwa siku ya leo kwa mama oye wa mama Miss Vilkentaki. Tunamshukuru Mungu kuwezesha kuandaa sherehe hii maana sio ujuzi wetu bali neema yake aliye juu mbinguni na tuwashukuru pia kwa kina mama wa Nisbi waliojitolea kwa hali na mali kwa kuwezesha sherehe ya leo. Mungu awabariki sana. Karibuni yote mlio pata haliko za wakina mama kwa ajili ya sherehe hii. Kamati ya Babondo Kentucky, kamati ya Babondo Louisville, kamati ya vijana Louisville, pia ndugu jamaa na marafiki wote niliofika hapa kwa ajili ya kusherehea na kusherekea pamoja nasi. Tuwashukuru sana kwa ujio wenu. Siku ya leo tumekusanyika kwa ajili ya kusherekea siku kuu ya wamama inasherekewa pote duniani tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwakani. Ni siku inayojulikana kama siku ya utangazaji haki kwa wamama pasipo ubaguzi wa kijinsia, kikabila, kilugha, kisiasa, kiuchumi. Na sisi kama wamama wa hapa Louisville, Kentucky tumechukua fursa hii kuanzisha na sisi kama wamama wa hapa Kentucky siku yetu kama wamama wengine duniani. Wamama tuliopo hapa siku ya leo, tutambue kuwa mwaka huu wa 2021 ni mwaka wa kuchungua mabadiliko katika maisha ya uwajibikaji wetu kama mama katika jamii zetu. Tobe mi babakale, tatushe ya seyeja. Maana kikazi chetu ni cha sawa katia wanawake na wanaume, ingawa ipo baadhi ya wanawake katika dunia bado wanapitia ukatili na ubaguzi wa kijinsia katika jamii zetu. Sisi ya siku ya lewi mase isijulikane tu kama siku inayotetea haki za wamama, ila pia wajibu wao katika jamii, ndoa, matumizi mabaya ya haki, kupotosha mahadili, mila na desturi
ya jamii. Kwa mama oye, imefanyika Louisville, Kentucky, d'après Zaina Sango mwenyekiti. Kwa mama oye, kwa mama juu. Kaka kofunga bato, mosala kolangwa,
na tomo ba mona kayo sambela kanto kamote marayo etonda mabe vaze lukardi na yo tika lokuta tika kolanda via bato vaze na ngai yo mote mamabe amandika landa ye lokuto etitie suka kase na kombo e mabili oyo tonyata keza liponanga na yote soki pelezalaka zikisanga mota liboso mawa banda sepela nzombo fostino aziki na ntango ekala tozalaki kokota bakisi lelo ekoma moto nyonso bible na maboko yesu soki suka ya molongo yebisaka na milengele ipare nakomi mobange aimo kristo na yo mangu mwana nzambe ombwentukaki ade atanda mbuba mwila nkende
ka misiki ya kurutu na bisoki tali kiboko grand maître Franco de mi amor tes petits frères te rendent hommage. Lokasa ya mbongo utamani mafebia Salon Gabriel Carlos Telesel Bos Matuta Epai wapi bomona babeta penalti sa gardien Biangoyo Matata ya mwasi na mwabali sila tena mungiri mama Mama Oh mama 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 Oh mama Likambo nini ndambe osala biso mibali Tosale la kabasi Bango bali ya kabala taka Biso mula mobimba patalo moko na nzoto e Oh mama Matata ya mwasi na mwabali sila tena mungiri mama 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 Oh mama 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 Oh mama Mama botanga imwasi Oya konyokolo nga imwasi Zamba pesinga etumbu Na bota kabasi bandeko banyo kolo kobana ya bato Na yo kakamote mapasi bandeko Oh mama Oh mama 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 Matata ya mwasi na mwabali sila tena mungi mama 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 mama, mama. Mama. Somba nanga fewe